karibuni mpenda mazamaji katika ya mapishi Rukia's kitchen leo hii ni mawaleteni jinsi ya kupika upishi wa samaki nne samaki wa kupaka samaki wa kuokwa samaki wa kukaanga kwa tomato na samaki wa viungo makinekanami hadi tamati usisahau kusubscribe na kubofa kengele itakaokuja hapo chini ili usipite na video zangu kila wiki resipi ya kwanza itakuwa ni kupika samaki wa kupaka mahitaji yetu ya leo utahitaji chumvi kijiko kimoja kidogo pilipili manga kijiko nusu kidogo fish masala utahitaji kijiko kimoja kidogo kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula manjano kijiko nusu kidogo ndimu nitatumia ndimu moja na nusu na mwisho kabisa utahitaji samaki mzima ambaye amekatwa kama hivyo ili viungo vipate kuingia ndani vizuri katika kibakuli chako cha kiasi utaanza kuweka kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula chumvi kijiko kimoja kidogo pilipili manga kijiko nusu kidogo Fish masala kijiko kimoja kidogo na manjano kijiko nusu kidogo na utachanganya kila kitu vizuri na kisha utakamulia ndimu moja na nusu na utaendelea kuchanganya kila kitu vizuri na nitaweka na mafuta vijiko viwili kula samahani sikuonyesha mafuta hii inasaidia samaki wako unapomwoka ili asishike chini ya waya na utaendelea kuchanganya kila kitu vizuri ukishamaliza kuchanganya viungo vako kisha utampaka samaki wako viungo vizuri hakikisha umemkoleza samaki wako viungo ili apate kukolea vizuri na kisha utamfunika samaki wako vizuri kama unavyoona katika video alafu utamweka katika frigi ili apate kumarinate kwa jisaji moja ama masaa mawili na baada ya jisaji moja utachukua tray yako na waya na kisha utapaka waya wako mafuta ili samaki asishike kwa waya alafu utachukua samaki wako na utamuweka katika waya na sasa ni wakati wa kuoka samaki wetu unaweza kuoka samaki wako katika oven ama katika makaa ikiwa utatumia oven utamuoka kwa moto wa 1 na 80 kwa dakika 4 huku samaki wetu akiokeka tutapika mchuzi mahitaji utahitaji kitungu saumu na tangawizi na pilipili boga kilichosagwa pamoja tomato ya mkebe kijiko kimoja kidogo chumvi kiasi chako karipauda kijiko kimoja kidogo manjano kijiko nusu kidogo ndimu moja tomato za madonge utatumia mbili tuizito la nazi kikombe kimoja na nusu na kitungumaji kimoja katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta vijiko viwili ama vitatu vya kula na kisha utaweka kitungu chako cha maji na utakikaanga mpaka kikianza kubadilika rangi vitungu vyako vya maji vikishaanza kubadilika rangi utaweka kitungu saumu na tangawizi na pilipili boga kilichosagwa pamoja na utaendelea kukoroga kishafuatilia na tomato za madonge mbili tomato ya mkebe kijiko kimoja kidogo na chumvi kiasi chako na utachanganya kila kitu vizuri na utafunika uwache tomato zipikike mpaka zivurujike tomato zako zikishaanza kuvurujika kama hivi utafungua na utazikoroga vizuri kuhakikisha tomato zako zimevurujika kabisa na utaweka karipauda kijiko kimoja kidogo manjano kijiko nusu kidogo na ndimu moja na utachanganya kila kitu vizuri na kisha utawacha tomato zako zipikike takribani dakika mbili mpaka zitoe mafuta tomato zako zikisha iva na kutoa mafuta kama hivi mwisho kabisa utaweka twi lako zito kikombe kimoja na nusu utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri kisha utawacha mchuzi wako upikike kwa moto mdogo mdogo takriban dakika tano mpaka mchuzi wako uive na kuwa mzito na baada ya dakika tano hivi mchuzi wetu uko tayari na utaipua utaweka kando na baada ya da dakka samaki wetu ameiva na kuokeka vizuri kama unavyoona katika video na sasa ni wakati wa kumwagia mchuzi juu alafu tutamwagia mchuzi juu kama unavyoona katika video na kisha tutamrudisha katika oven utamuoka tena kwa moto wa 180 kwa dakika kumi na baada ya dakika kumi samaki wetu wa kupaka yuko tayari kama unavyoona katika video ameiva vizuri kama unavyomwona na kisha utaandaa samaki wako wa kupaka katika sahani na samaki wetu wa kupaka yuko tayari kama unavyoona katika video ameiva vizuri na ni mtamu mtamu sana zaidi unaweza tolea kwa ugali na mchuzi uliobakia na ndimu na enjoi samaki wako wa kupaka resipi resipya pili itakuwa ni kupika samaki wa kuokwa ama pia unaweza kumkaanga mahitaji utahitaji samaki mzima nimetumia samaki wa tilapya ambao tayari amesafishwa vizuri pilipili mbichi ambazo zimesagwa tayari kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja nitatumia vijiko viwili kula manjano nitatumia kijiko nusu kidogo pilipili pili manga ya unga nitatumia kijikonusi kidogo mafuta takribani kijiko kimoja chakula na ndimu moja hatua ya kwanza utamkata samaki upande zote mbili kama unavyoona katika video ili viungo vipate kuingia ndani vizuri ukishamaliza kumkata samaki wako utachukua kibakuli kidogo kama hiki utatia mahitaji yote niliyotaja hapo mwanzoni utaweka pilipili mbichi takribani kijiko kimoja chakula chumvi kiasi chako manjano kijiko nusu kidogo pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo tangawizi na kitungu saumu kilichosagwa pamoja nitatumia vijiko viwili kula na kisha nitakamulia ndimu yangu moja mwisho kabisa nitaweka mafuta kijiko kimoja chakula na nitachanganya kila kitu vizuri ukishamaliza kuchanganya zako utaweka mchanganyiko wako wa spices katika kila sehemu zote za samaki utapaka katika bichwa la samaki na katika kila pembe ya samaki usibakishe pahali popote kama unavyoona katika video ili viungo vipate kuingia ndani vizuri Kama unavyoona katika video samaki wangu amekolea spices vizuri na nitamfunika na foil paper na kisha nitamweka katika friji kwa jisaji moja ili viungo vipate kukolea ndani ya samaki na baada ya jisaji moja utawasha yako katika moto wa mia moja na thamanini na umchome samaki wako kwa dakika thalathini utamchoma samaki wako dakika kumi na tano kila upande wa samaki akisha hivyo upande mmoja utamgeuza upande mwingine na umchome tena kwa dakika kumi na tano mpaka samaki wako aive na pia unaweza kumchoma samaki wako kwa makaa ama unaweza kumkaanga kwa mafuta upendavyo na baada ya dakika thelathini samaki wangu yuko tayari kama unavyoona katika video andaa kwa sahani na injoi samaki wako kwa wali ugali ama kitu chochote upendacho na injoi samaki wako Recipe yetu ya tatu itakuwa ni kupika samaki wa kukaanga kwa mchuzi wa tomato mahitaji utahitaji samaki aliyokoangwa kwa, kwa mafuta ama aliyookwa kwa oven utahitaji mafuta takribani vijiko viwili mpaka vitatu vya kula chumvi kiasi chako tomato tatu kubwa zilizosagwa kitungumaji kimoja kikubwa kilichosagwa kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja nitatumia kijiko kimoja chakula tomato ya mkebe kijiko kimoja chakula pilipili mbichi iliyosagwa na dania ambao nikotmiri kwa jina lingine utahitaji kijiko kimoja cha chakula karipauda kijiko kimoja kidogo na manjano kijiko nusu kidogo katika sufuria ama katika pani yako kama hii utaweka mafuta vijiko vitatu vyakula yawache mafuta yapate moto na kisha utaweka kitungu maji kimoja kilichosagwa na ukikaange takribani dakika mbili fatilia na kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja cha chakula na ukaange kwa dakika zingine mbili baada ya dakika mbili utaweka tomato tatu zilizosagwa kama hivi na chumvi kiasi chako na ukoroge na uwache tomato zipikike kwa dakika tatu baada ya dakika tatu utaweka kijiko kimoja cha chakula cha tomato ya mkebe na ukoroge vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri na uwache iendelee kutokota kwa moto mdogo mdogo kwa dakika zingine nne mpaka tano hivi na kisha utaweka kijiko nusu cha manjano na kijiko kimoja kidogo cha karipauda na ukoroge na uache itokote kwa dakika moja mpaka mbili hivi alafu utaweka pilipili mbichi iliyosagwa na dania na ukoroge tena na uache iendelee kutokota mpaka tomato zitoe mafuta na mchuzi uwe mzito na baada ya dakika chache mchuzi wako umekuwa mzito na tomato zinatoa mafuta kama unavyoona katika video na mchuzi wako uko tayari na epua uweke kando na mwisho katika hii step unaweza kumchukua samaki wako ukamweka katika pan na ukamwacha akapikika kwa dakika tatu mpaka tano ama unaweza kufanya kama mimi ukachukua mchuzi ukamwagilia samaki wako na samaki wako wa kukaanga yuko tayari na samaki wangu wa kukaanga kwa tomato yuko tayari kama unavyoona katika video ni mtamu mtamu sana ajabu unaweza kulia kwa wali ugali mkate ama kitu chochote upendacho na enjoi samaki wako na recipe yetu ya mwisho itakuwa ni kupika samaki wa kukaanga waliokolea viungo mahitaji ya leo utahitaji samaki kwangu mimi nimetumia samaki wa tilapya vipande vinne utamkata kiasi kama hivi ili viungo vipate kuingia ndani vizuri ndimu moja manjano kijikonusu kidogo masala ama pilipili kijikonusu kidogo chumvi kijiko nusu kidogo ama unaweza kuongeza pilipilimanga ya unga kijiko nusu kidogo na mwishowe utahitaji kitungu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja vijiko viwili vya kula katika samaki wako utaanza na kuweka spaisi zako ambao ni manjano masala chumvi na pilipilimanga utakamulia na ndimu yako nusu ili samaki apate kukolea ndimu vizuri na mwishowe utaweka kitungusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na uchanganye samaki wako vizuri utampaka samaki wako viungo kila sehemu ili samaki wako akolee vizuri usibakishe pahali popote ukishamaliza kumkoleza samaki wako viungo vizuri utamfunika na umweke katika friji ili viungo vipate kukolea vizuri kwa masaa matatu ama zaidi upendavyo na baada ya masaa matatu tutakaanga samaki wetu utaweka mafuta kiasi katika pan yako na utawacha mafuta yapate moto kabla ya kuweka samaki mafuta yakishapata moto utaanza kuweka samaki wako utaweka samaki wako polepole ili mafuta yasiruke na utawacha samaki wako apikike kwa moto mdogo mdogo mpaka aivi hakikisha unapogeuza samaki wako ugeuze polepole pole ili samaki wako asivurujike samaki wako akishaiva upande mmoja utamgeuza upande wa pili na utamwacha apikike mpaka samaki wako aive na abadilike rangi awe kama hivi samaki wetu wako tayari kama unavyoona katika video wameiva na kupata rangi nzuri kama hii na utatoa samaki wako uweke katika sahani na samaki wangu wa kukaanga yuko tayari kama unavyoona katika video unaweza tolea kwa ugali wali chapati ama kitu chochote upendacho na enjoy samaki wako asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. ikiwa mnataka kuona recip zingine za samaki nitaweka links description box ili mpate kuona eip zingine na ikiwa una maswali unaweza kument hapo chini ama unaweza katika social media zangu facebook na instagram kwa maswali zaidi na asanteni tena kwaherini.